Ayo. Awalithanga tashinda kumbe ni ndoto za inacha wakaleta dharau kisa kuvuja kwa pakacha nimewashuka tumewafunga tumewapapasa dakika 90 uwanjani mwendo vitasa oya katete upo wapi waambie ajilete fiboy upo wapi waambie ajilete asopi upo wapi waambie ajilete peke upo wapi waambie ajilete oya modesti upo wapi waambie ajilete kwa papa upo wapi waambie ajilete tena mwesa upo wapi waambie ajilete tena edimo upo wapi waambie ajilete tena Sisi mapinduzi, uwezo tunao tunaitaka ligi kuu. Sisi mapinduzi, uwezo tunao tunaitaka baka kole. Unipata mpaka manle, unipata mpaka subuhi. Unipata mpaka subuhi. MC wagabile, unipata mpaka ziwale. Unipata mpaka sharole, unipata mpaka zikole. Dominiki upo wapi waambie ajilete boy upo wapi waambie ajilete babapi upo wapi waambie ajilete espa upo wapi waambie ajilete tena hancho upo wapi waambie ajilete kisedi upo wapi waambie ajilete cj boy upo wapi waambie ajilete aletike j upo wapi waambie ajilete tena andre upo wapi waambie ajilete inchali upo wapi waambie ajilete tena MG upo wapi waambie ajilete tena best upo wapi waambie ajilete Mr. Richard upo wapi waambie ajilete tena Mo upo wapi waambie ajilete EKD upo wapi waambie ajilete tena Mapinduzi FC ndo baba langu mashabiki mailindi ndo chama Bingwa na kuita leo Joe tuona toto wa Tennessee Si mapinduzi Pacheko mirundo Mapinduzi Mapinduzi Weshivo mani ya kianzi ya benchi usipagia we mtego Uchade kwa kifanya sabu ujiandae utaumia Uyo jikea kikagolini uspaga we mtego Hata upige shuti ufungi goli mpinzani utaumia Kendo, taumia Kendo, taumia Kwanza na zile chenga za MG zina wabua Mpeka kosi ya pige pasi za kudunu Ancho na baba pi wanakaba mpaka wanabua Mapinduzi mashine kubwa inayosaga na kukobua Baby daddy kawambie uyo kabambia na usongo Modesti yaende wapi mapinduzi sindo mchongo Kwenye mikono salama fizile ndika tuliza ubongo Mapinduzi daima mbele ya sietaka haka echonjo Ukiona jibesti na matiasi kavaa usimtego Usiingize timu na kushauri utaumia Ukituona toto wa tenesi mtego
Mfuwa magoli beba mwafuli. Ukiona Justini kanzi ya benchi usipagia we mtego. Uchade kwa kifanya sabuji andaye utaumia. Na uyo Andra kikagolini usipagia we mtego. Hata upige shuti ufungi goli mpinzani utaumia. Hii safari ya ubingwa Mapinduzi nataka umoja. Edmond Staki dinadie ukuta wa masoja. Mua kiwa dimbani pointi tatu kwenye mkuba. Uya uyo ni jabu inasubili wa mwagiwe makupa. Ukiona mwanangu Bilkai anaya mwaga maji mtego. Uyo Justin anaweka kambani utaumia. Ukimuona Demsi wa Gabi mtego. Dominic Seveni achezi mbali. Mapinduzi. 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 Moja. Mapinduzi. Yo Matayo mtu wa kasi la faraja na Jibu ikaika kati Clement Jeka jitwisha. Mr. Richard mtu wa tali Alexia duyo wa maki. Na huyo Esma na KZ Bingjela na wanangu BMC CEO baba kako Presidenti Majaliwa. Ruka na mazegele boy. Rona kurusha niti mazegele boy. Wasap. What's up? Future.